nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza, nikifanya harambe ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambe kama 200 za watu wa bodaboda. Na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambe. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa. Sindio? Kwa sababu kulikuwa na msukumo ya watu kusema, kwa sababu kuna watu wa bodaboda wachache wahalifu, wanachukua mali ya mtu, wanaingia kwa bodaboda, wanakimbia, wanafanya hii, wanafanya hii. Watu wengi wakasema hii sekta iko na wakora. Na nikakataza, nikasema this sector is as good as any other business. Sindio? Hata nikauliza wakati mmoja, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na mkasa ama kashfa kubwa sana ya watu ya Kemsa walioiba pesa ya COVID. Sasa nikawauliza siku hiyo, kwani wale watu wameiba pesa ya COVID walikuwa ni watu ya bodaboda? Si walikuwa ni wakora tu kwa ministry ya health walikuwa huko? So nataka kwanza tukubaliane ya kwamba bodaboda ni biashara kama biashara zingine katika Kenya. Na ndio sababu wakati nimetengeneza serikali, nimeunda wizara maalum ya cooperative na micro, small and medium enterprise, ya kushughulikia wafanyabiashara wote wadogo wadogo. Na ndio sababu kazi yangu ya kwanza, mpango yetu ya kwanza ni ile hustler fund, kwa sababu nilijua kuna mtu anahitaji saa zingine shilingi 200 ama 500 aweze kuunganisha biashara yake, watoto wapate chakula. Lakini hiyo 500 saa zingine kupatikana inakuwa ni balaa. Na nikasema kupatikana hiyo 500 sio lazima ujue mtu yeyote, sio lazima uwe rafiki ya mtu yeyote.